This is KTN News. Haya, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi chetu cha hivi leo Jumamosi, ambapo tuko katika chuo kikuu cha ZTEC, ambapo basi mwenyeji wetu ni Profesa Edwin Wamukoya, ambaye ndiye vice chancellor ama mkuu wa chuo hiki. Tunajadiliana naye hili na lile kuhusu viwango vya elimu humu nchini, hususan katika vyuo vikuu humu nchini, tukizingatia kwamba viwango hivyo vimekuwa vikitiliwa shaka na wadau ambao kupitia kwake waziri Fred Matiang'i, basi shoka linawaangukia baadhi ya watu. Sasa wale ambao wamepuka hilo shoka wanasemaje kuhusu viwango vyao? Ndiposa basi ningependa nimuulize Profesa Wamukoya kwamba je, safari yenu imetokea wapi na sasa hivi imefika wapi kuhusiana na viwango vyenu, na ndiposa basi mkaepukana na hili shoka. How is your quality assurance? Kama nilivyosema hapo awali, yes, ni kwamba katika chuo hiki tunasisitiza haswa mambo ya kweli. Kabla hujaendelea, samahani mtazamaji, tuko naye mgeni ambaye amejumuika nasi katika jopo hili, ambaye ni mwanafunzi Charity Okeche kutoka Charity Ochieng kutoka chuo kikuu cha Egerton, katika anasomea taaluma ya elimu. Mwalimu mtarajiwa mwaka wangapi? Mwaka 2017. Uko mwaka wa 4. Fourth year. Labda salimia watazamaji pale kwamba wewe unatoka chuo gani na kadhalika, ongea ili ndipo tuendelee na mdahalo. Mimi ni Charity Ochieng, natoka chuo kikuu cha Egerton Njoro, nasomea walimu languages. Languages, French, Kiluya, Kijaluo, Kiingereza. Asante sana. Basi huyo ndiye amejiunga nasi katika jopo hili. Kabla hatujaendelea, basi niona kama ni muhimu basi tumkaribishe. Naam, Profesa, ulikuwa unasemaje? Katika tume hii lazima kila chuo kiwe na kamati moja ambayo ni ya quality. Yes. Sisi tulianzisha hiyo kamati ya quality ambayo inashughulikia ya kuwa katika kila kitivo tunapoanzisha mtaala ama tunapoanzisha curriculum, lazima hiyo curriculum iweze kupitia katika hiyo kamati, iweze kuipigia msasa, iweze kuiangalia vizuri. Hiyo kamati ina watu aina gani? Hiyo kamati ina watu ambao kwanza wameweza kuhitimu katika kile kiwango kinachohitajika, wameweza kuhitimu katika lile somo. Aha. Kwa hivyo ni watu ambao wana ujuzi, kwa hivyo wanatuelezea kuwa hapa tuko sawa, hapa tuko sawa. Kama hawako, tunaweza kuleta hata wanje waweze kutusaidia. Hiyo tunaruhusiwa ili kuweza kuandaa masomo ambayo yanafikia viwango vinavyotakikana. Asante. Charity, wewe ni mwanafunzi ambaye unasomea ualimu. Ndiyo. Sasa hivi tunakuwa na mabadiliko ambayo yanakuja katika mtaala wetu ama curriculum. Wewe ni mwalimu ambaye labda ulidhani kwamba ukiajiriwa utakuwa katika ule mfumo wa 844 ama 844. Kwa sasa mambo yanabadilika. Sijui mnapofundishwa pale nje, je, mnaandaliwa kwamba mjipange kwamba kuna mambo yanabadilika hapa, ama nyinyi bado tu ni ile 844 mentality? Hii curriculum inakuja mpya, ina focus sana on practical empowerment kwa students. Naam. So katika chuo kikuu tunaandaliwa ku focus on the practical part rather than the theory part. So mwanafunzi akiwa na practical lessons, akiwa amejiandaa vizuri, akiwa huko nje anaweza kuwa entrepreneur kwa sababu ako na skills za kumtosha kuzalisha. Sasa wewe unajua, wewe ni mwalimu wa languages ya Kiingereza, sijui practical ya Kiingereza itakuwa ni gani? Kiingereza tuko na theory sana, lakini tukiwa practical maybe tuimize watoto waongee Kiingereza. Waongee sana, wawe watangazaji. Watangazaji, radio, waandishi. Asante sana. Ndugu Vaida, sasa hebu tuelezee kwamba kuhusiana labda na vifaa vinavyopaswa kuwa katika vyuo vikuu. I'm talking about facilities and so on. Hapa ZTEC mnasisitiza nini ama mnajitosheleza vipi kuhusiana na vifaa vyenu vinavyowapa ile sura ya kuwa chuo kikuu ambacho kinatajika? Nikija kwa swali lako, naweza gusia mambo manne matano ambayo ni ya muhimu. La kwanza ni vifaa ambavyo vinatumika katika
hayo masomo ya practicals kwa somo lolote ambalo unalofanya. Kwa hivyo kwa mfano kwa wale ambao wanafanya utangazaji hapa ZTech, tunayo studio hapa ambao wanafanya practicals zao. Wale ambao wanakuja kufanya masomo ya upishi, tuna jiko, tuna mkahawa ambayo wanaweza kufanya haya yote. Jambo la kwanza na la muhimu sana ni hizo practical resources. La pili tulisema ni wahadhiri ambao wamefuzu na pia ambao wako na hiyo experience. Yes. Sio tu umesomea hiyo taaluma lakini pia umeenda kui practice. Jambo la tatu na la muhimu sana kwa chuo kikuu chochote ni maktaba. Maktaba ndio kitovu cha chuo kikuu. Na hii pia imekuwa changamoto pia kubwa kwa vyuo vikuu. Tunajua bei ya vitabu nchini ni ghali sana. Wengi wetu kama sisi tunafanya mipango ya kuleta vitabu kutoka nchi za nje, kwa sababu ukipata bei ambavyo vitabu vinauzwa hapa nchini ni bei ya juu sana. Na pia ni hapo ni jambo tunaweza omba serikali kutoa ushuru kwa hiyo process, maybe ya karatasi, ya printing, ya publishing. Hili jambo litawezesha vyuo vikuu na pia kuimprove ile kitu tunasemanga reading culture. Yes. Katika vyuo vyetu. Jambo la nne ni hiyo nimesema mipangilio ambayo inasema mwanafunzi anajua vizuri nafaa kufanya assignment 1 siku fulani, nafaa kufanya cart 1 siku fulani, nafaa kama katika chuo chetu kabla uingie mtihani wa mwisho lazima uingie na hiyo rekodi ambayo inaonyesha kuwa umeshafanya hizi vitu vyote. Kama hujaingia darasani 80%, huwezi fanya mtihani wa mwisho, unarudia hilo somo tena. Hii mipangilio inawezesha kwamba yule mwanafunzi ataweza kutoka akiwa amepata ujuzi na akihitimu katika ile kosi ambayo ameweza kufanya. Vile Charity amesema anaweza kuwa mtu anafanya haya mambo, sio kuwajua tu kwa kichwa, lakini pia anaweza kuyatimiza katika masomo yake. Kwa sasa hivi tunasisitiza wale wanafunzi ambao wanakumbatia masuala ya ufundi, ambapo kuna hizi tunaita TVET, unasikia? Kwa hivyo sijui unasisitiza vipi hilo swala la TVET hapa? Sisi kama tulivyoeleza hapo mwanzo ni kwamba tulikuwa college. Ndio. Tulipokuwa tu college tukifundisha viwango vya diploma na certificate, bila shaka tulikuwa registered na TVET katika Wizara ya Elimu. Unapokuwa chuo kikuu bado unaruhusiwa kuwa registered na TVET, kwa yale masomo ambayo yanahusiana na TVET yataweza kuchunguzwa ama kuangaliwa na TVET. Na yale masomo ya commission nayo vile vile itaenda katika tume ya elimu ya vyuo vikuu. Kwa sisi hayo masomo ambayo yanahusiana na practicals bado yako registered na TVET na tuko recognized na Ministry of Education kwa sababu ya kuweza kutoa masomo kama hayo. Aha. Charity. Ndio. Wewe ukiwa mwanafunzi, hususan mwanafunzi wa kike, ningependa labda utuambie ni changamoto zipi ambazo mwanafunzi wa kike anapitia akiwa chuo kikuu katika kupata elimu yake ili mwaka wa kwanza hadi wa nne ili amalize afuzu. Je, kuna changamoto za mwanafunzi wa kike? Wanafunzi wengi wakifika tuseme sekondia stadia, wakishakuwa continuing student, wengi wao wanajipata wamepata teenage pregnancy, wamepata mimba. So unapata kubalance mtoto na masomo. Na masomo ni ngumu. So unapata asubuhi ako anakaa na mtoto, classes za asubuhi aendi, anaenda za jioni, ama za jioni aendi, anaenda za asubuhi. Nda balance masomo yake. Yeah. Na kuhusu missing marks, labda unapata wewe marks zako hazipo kwa sababu kuna mhadhiri fulani anasema hujamuitikia wito fulani. So kwa missing marks mimi binafsi sijakuwa na changamoto la missing marks. Yes. Lakini ukiwa na missing marks katika chuo chetu unaweza fuatilia, kwa hiyo huyo lecturer mwenye alikuwa anakufunza fuatilie, maybe kama huko umefanya cut anaweza organize ufanye another cut and kama huko umefanya main exam or cut so itabidi urudie hiyo course the next academic year inakuja. Asante. Ndugu Profesa Wamukoya, tuelezee kuhusu masuala ya michezo humu katika hiki chuo chenu. Huwa mmesifika sana kuhusiana na masuala ya spoti. Asante sana Bwana Frank. Ndiyo. Kabla sija kujibu swali hilo, ningependa tu
ongezea kwa yale mwanafunzi aliyasema. Mimi kwangu katika chuo kikuu tujue kama tunahitaji kujua kuwa wanafunzi wanaoingia vyuo vikuu kwa sasa bado ni wachanga. 18, 22. Na kwa hivyo lazima tuwe na mipangilio ya kuweza kuwaandaa katika masomo, kuwatayarisha, kuwaelezea kuwa katika dunia kuna challenges fulani. Ndiyo. Hii inamaanisha ya kuwa lazima chuo kiwe na counseling unit. Ndiyo. Lazima chuo kiwe na wale ambao ni wataalamu wa kuelezea wanafunzi. Kwetu hapa maneno ya pregnancy, maneno ya homosexuality, maneno ya drugs tunawaelezea waziwazi. Sio wakati ule ambapo wazazi walikuwa hawaongei, sisi tunawaongelesha waziwazi. Kama mimi wanafunzi wanapofika lazima niwaelezee kuwa hapa mnapoingia mjue kuna mitego. Hii mitego mtaipitia namna gani? Lazima tuwaelezee. Basi kurudi katika swali lako. Michezo. Michezo. Mwanafunzi yoyote ama binadamu yoyote, hata Mungu alivyotuumba, alituumba tusiwe tu watu wa kukaa chini na kunyamaza pale na kusoma kitabu pekee. Bali Mungu alikupatia miguu, akakupa viungo, viungo ambavyo lazima viweze kupewa mazoezi. Sasa katika masomo yetu hapa tunahimiza ya kuwa mwanafunzi mbali na kitabu lazima afanye mazoezi. Ndio. Haya mazoezi tunasisitiza drama. Ndio. Tunasisitiza kwaya, tunasisitiza michezo kule nje. Na tuna wanafunzi ambao haswa ikiwa tumeona kile kiwango chake ni kizuri, vile nilivyosema hapo awali ya kuwa talent ipo, sisi tunaweza kurecognize hiyo talent. Yes. Na kudevelop. Kwa nini? Kwa sababu tunajua huyu mwanafunzi labda hakuweza kupata nafasi ya kuweza kusoma vizuri, lakini kwa sababu anacheza, tumulete acheze, tumpe usaidizi wa pesa, hela, za fees, aweze kuongezea masomo yake na michezo yake zote pamoja. Aha. Sio kitu kimoja. Kwa hivyo tuko na scholarships tunapeana wanafunzi wale ambao ni wachezaji wazuri. Asante sana. Alafu ndugu Maina, kuhusiana na ufadhili wa masomo, manake kuna wanafunzi wengine ambao hawana uwezo wa kujilipia karo, sijui kama mna mpangilio kwamba kuna wanafunzi wanaojiunga nanyi wanaweza wakapitia ule mchakato wa HELB ambapo wanaweza wakafadhiliwa hapa? Hilo ni jambo la muhimu sana. Ukiweza kuangalia hali ya kiuchumi ya, you know, ya wengi wetu, unakuta mzazi ana watoto kadhaa ambao anaweza kuwafundisha. Ndiyo. Na tumeweza kutia juhudi ya kwamba kila mwanafunzi ambaye anafuzu kuingia kosi yoyote ya shahada hapa katika chuo kikuu, tumefanya mpango kabambe na Higher Education Laws Board. Yes. Kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi ambaye anafanya anawasilisha request yake ya kuwa funded. Yes. Anaweza kuwa supported by Higher Education Loans Board. Na tumeweza kupata usaidizi mwingi sana. Tunaona hili jambo ambalo linawahimiza wengi. Usiwe hapo nyumbani unataka kusoma, unasema sina hela, kuja hapa ZTEC, tutahakikisha kwamba utakapofanya application yako na Higher Education Loans Board utaweza kupata hiyo award. Na jambo la pili pia ambalo wengi wetu na nadhani watu wengi wameenda wakilielewa ni kwamba kunazo pesa nyingi katika CDF bursary, katika Ministry of Education bursary. Tumeweza kupata wanafunzi wetu wakiweza kufaidika kutoka pembe zote za nchi, na tunashukuru serikali za county ambazo zimeweza kuwafadhili hawa wanafunzi na pia constituencies. Na pia tunawahimiza wengi wao kuwa wanatumia hizi hela kwa sababu ni hela za kusaidiwa na nchi. Pia tumeungana na mashirika wafadhili ambayo yanawasaidia wanafunzi. Tunalo shirika la Danish Refugee Council ambalo linaweza kuwasaidia wanafunzi ambao wamekuja hapa kama wakimbizi na kuweza kuwalipia karo ya shule. So tunayo mambo kadhaa. Ningependa nikuulize kuhusu mtazamo wako kuhusiana na part-time lecturers, wale ambao wanakuja wanafanya kazi kwa muda alafu wanaenda zao. Unaonaje? Vile Bwana Maina alivyosema, bila shaka kupata wale walimu ambao
wanafundisha katika chuo kikuu wale ambao wamefikia kile kiwango cha juu sio rahisi. Sote tunapigania katika ile kikapu kimoja. Iwe ni vyuo vile vya serikali na vile vyuo ambavyo ni vya kibinafsi. Kwa hivyo ni vigumu. Na ili kuweza kufanya hivi, walimu ama wahadhiri wengi haswa wanatoka katika vyuo tofauti tofauti kwenda kufunza katika vyuo tofauti. Kwa hivyo hapo unawapokea labda kutoka Kenyatta University? Ndiyo tunawapokea. Lakini jambo langu ni kwanza, je, ule muda walionao wanaweza kujiandaa vilivyo ili kuweza kufunza? Hilo ndilo shida langu, shida yangu tu. Kuwa tukiwatumia zaidi, bila shaka hawatakuwa na muda wa kuongelesha wanafunzi. Ndiyo. Hawatakuwa na muda wa kujiandaa vilivyo. Mm. Kwa hivyo ndio tunawachukua, lakini tunapunguza sisi. Sio kama kila mahali. Aha. Tungependa kuwachukua walimu wote wawe wetu. Mm. Lakini kwa sababu ya sisi bado wachanga, bado tunawatumia wale wa vyuo vikuu vya tofauti tofauti ili waweze pia kututuza. Na wanapokukuza, nawe si lazima uweze kutembea mwenyewe bila kutegemea wale. Asante. Tukielekea basi kumalizia kipindi, basi ningependa nikuulize ndugu Moses Maina, kwa ujumla ungependa kuona vyuo vikuu vya aina gani katika Jamhuri ya Kenya? Wadau wanaohusika basi wafanye nini ili kiwango hiki cha elimu kibaki kuwa na hadhi, isiwe ni ile kiwango ambacho basi watu wanadandia tu? Nadhani jambo la kimsingi katika elimu ya vyuo vikuu ni ushirikiano katika vyuo mbalimbali ambavyo vitawezesha kuwa tunabadilishana ujuzi na kusaidiana mmoja kwa mwingine. Kwa sababu kunavyo vyuo ambavyo vimekuwepo kwa muda mrefu, kuna vyuo vichanga, na pia wale wachanga wanayo mambo ambayo lazima wameyapitia, wanajua, wanaweza kusaidia wengine. Na ningependa kupatia heko lile jambo ambalo waziri wa elimu alifanya, ambapo alitengeneza jopo la wadau ambao wanashirikisha wataalamu kutoka hizi sekta zote, hivi kwamba katika siku za usoni tusikuange tunaona tume ya vyuo vikuu kama inayokuja na shoka, bali ambayo inasaidia vyuo vyote kuwa vina share ujuzi. Na jambo la pili ambalo ni la muhimu sana ni kwamba waziri wa elimu amesema anataka kutoa lile tag la private university na public university. Juu chuo kikuu ni chuo kikuu, difference ambayo iko ni wenyeji, na haya yote, hawa wote wanatoa taaluma ambazo zitasaidia nchi yetu. Kwa hivyo pia tukitoa hiyo dhana ya chuo kikuu cha binafsi na chuo kikuu cha serikali, tutaweza kuwasaidia wote, na pia sehemu ya kuwaleta government sponsored students kwa private universities, I think ni jambo la muhimu sana. Asante. Professor Mkoya, kauli yako ya mwisho, manake muda hatuna tena. Mimi haswa bado nitamuunga mkono msajili wangu alivyosema, ni vizuri tushirikiane. Na tunavyoshirikiana sio tu kwa kufunza, bali pia kwa research. Asante. Ili tuweze kukuza wale wanaokuja nyuma yetu na waweze kufanya research. Research katika chuo kikuu ndio kitu cha muhimu. Charity, ongea na wanafunzi wenzako pale nje. Kwa wanafunzi katika ningetaka kusema eti chuo kikuu zinafaa zingatie more practical lessons rather than theory part. Asante sana mpenzi mtazamaji, imekuwa ni fahari yangu kuwa katika kituo hiki ambapo basi kipindi hiki cha Dau la Elimu ni kipindi ambacho kimeanza kuwa na umaarufu katika eneo zima la maziwa makuu. Kwa mfano, jumbe zinamiminika kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Kwa mfano, ndugu mchungaji Monda na mke wako Judy Monda, na kupata vizuri kabisa, manake jumbe zako huwa zinafika. Nashukuru sana kwamba wewe ni mfuatiliaji wa karibu sana wa kipindi cha Dau la Elimu. Ndugu Juma Joseph vile vile ulikuwa jiji la Dar es Salaam Tanzania, basi vile vile nakushukuru sana, manake ulikuwa mwanafunzi wangu kitambo mahali fulani, lakini sasa wewe unafuatilia kwa karibu sana masuala ya kipindi hiki cha elimu. Na vile vile mwalimu Filipo Oyaro kwa jijini Mwanza Tanzania. Kwa hivyo Watanzania nawashukuru sana kwa kuunga mkono kipindi hiki basi, pamoja na wenzangu wale ambao wako hapa nchini Kenya, watazamaji wote, mashabiki wote nchini Kenya, taasisi zote za elimu ambazo zinasisitiza masuala ya elimu na ubora wake, basi tunawashukuru sana kwa uungwaji mkono. Alama anwani yetu ya barua pepe ya kutufuata kutupata nayo ni fotieno@standardmedia.co.ke.
F. Otieno at standardmedia.co.k. Kipindi cha Dau la Elimu, basi nimekuwa hapa katika chuo kikuu cha ZITEC, mwenyeji wangu akiwa amekuwa ni Profesa Dino Wamukoya, vilevile msajili wa